Nina ukethia na udhocha kilunguni kimwanya kilungu kila kietete kwa kunundu wasio wa Rafiki Herbal Clinic matongo Dr. Mwithia aitumia ndawa cia miti ni na kemwe kwa imonte no studio situ nubikie na inde twithe twinena ni cia maundu makonetie witu suna mina kukwelesea ni tukitha twikwata ndambuka tukitha twinena ni cia maundu makonetie indawa na otauma wau amwe katwala ndakitali wita na mitalatala ya witi thini wa clinic cha Rafiki Herbal Clinic namba yake no isuko na sipa withio wakio chaku namba ya noti muonza ile imwe noti kenda noti namba ni 0722 100 na 900 kana noti muonza nyanya inya ile 55 na indi namba lengi ya ndakitali utonda kutumanya na kini noti muonza imwe noti kenda noti 5 namba isisio ndeno isuko na sipa withio wakio chaku na indi kuitiwa daktari Mwithia musio tumwithukisie nitwa Sally Chabeti Wambua na nina udhocha. Karibu sana daktari watindata ne savio na kona tinda nesa karibu sana ndeni wa Mutongo TV na indi ne wangu nenginge thimbinge muno kuma kwa andu makitui bandu veta wa Mutomo na ni mangulia daktari unakuja Mutomo lini ni Kitui South. Thank you. Kende msesi ngana tuambie nina ukethia msesi ya Mutongo TV na udhocha kilunguni cha mthanyani wa umuthi masito makwa nito Dr. Mwithia otobikia kwiwa kuma hospitali ni wa Rafiki Herbal Clinic na Rafiki ni kliniki tu cha ndawa cia miti kila kikao kunikili na witi wa ndawa situva ile betanito ya Eastern Central Africa. Asante na indi andu asema Mutomo te ambo masongia nekambie dina vijama mbeni masiti kilungu ando Mutomo ni Saturday na Saturday ni one na nevuko Francis Yanda itina Frajan Supermarket. Asante. Kila Saturday to the awano wa Mutomo tunawapenda sana. Okay. Asuma Mutomo nangi mbela motwilo ele kala budwiba otwilo ele tukitha tuko nengelele ndambuka cia ndakitali utondo silie da weba na wina maume kibathu kunyunkethe na nsikani kwithia ndakitali Mwithia ukinundu wase waku na timweni thini wa TV situ kana kameme kaka Mutongo kana isiode cia ndwani ala tukomanite nake ndi umwe twacia kana hoitwa ndakitali ni musio koko kwa kuvosia ni mutaimu nene muno na otau ni wikite mitalatala yake thini wa misingi ya kingaina ni wewe watu ya siati kazi yetu ni kutibu naye Mungu anaponya pambea na mitalatala wikite ya witi kana witiwa kuili hata mundu apendi na clinic Rafiki Herbal Clinic akwata chau consultation ili hata Twitter kuthima sindi something boss ila vika Rafiki Herbal Clinic na wimweni nende ambe no kwata kadi na kadi usu shilingi 500 na wakwata kadi usu nwiki katika systems ya computer situ ukesa kwithwa kana wina kadi situ ntono lika link cia Rafiki sio ndebala si na uketha utakwibwa ndivi ingi chakeli nuona daktari munene patendevi ila ito consultation fee twinanga na free tuteko kwibia consultation na chakatatu nukwata test kana ithimi sio ndeba tendevi ukwibwa kuno bikiao thimwa mathina onthe nunu tuita mu turathimite twenda kwikithe kana ni twathima twamana thina waku ni mau kena twikuita the twamana twakuita ata kuhusu ni mosio Rafiki Herbal Clinic na tiuthocha withe kwithe ni woko kwate mosio ange maingi ni mandawa cio wosia ndawa cia utonyo wa kuita na kuvosia mathina alama emete kuboya hospitalini tiu mundu wewe thewe na wewe wina nzikasia daktari atani overcharge hata daktari hapo overcharge indi visia mbeni kwani mbuko waku na kindu cha keli I imagine daktari yakunenga mwana wako hivyo kapula ondo dosage yaku kwandike thene wa kiumwa kimwe ukaibao pa week kanao undu kwanana na witi undu wilie na ba clinic mwe kisoverete cha Rafiki Herbal Clinic maofisi mo nimeyitu kundu ni kula kwa ilu ti nyumba sietina na tima emani kundu tona kwithia daktari athani hapana ni pali ambapo ukionoke thia na complain tafadhali sioka ba uko aonda kitali na no ubiniki wa bundula ba yani ewe na complain utasotiwa kila kitu ukwenda kweta munyanya obala wendi no bo usioka apa tukuthama twithama ibithite tuthama twitangasa tukwe ati tunataka kuhamisha kliniki yetu yani tuipeleke sehemu nyingine transparent thank you daktari ngwetha wikita company sana inde ambao travyo itacha tuita mume kibathukanio muno nitukitha twithinikia amon mako nitiendetema typhoid malaria amimpa na alama kwata ibu muno ila wisikana kwa kambua ni kumbuka amo wala twasiane waterborne diseases kana muwala moka na sena kiwu siandu kuona makiwa ni muno mathina asu ni itane sa pe mundu tona kuthia athinikite no wa okonetie
thina wa respiratory nundu ambua ingi ituita kithui mundu aikoa na ukitha no kwathi mwa kilebinda mbepo kulika kithui ni kana kutonwa ni pneumonia kana siambo nini itaane saa ngitumia ndawa cia miti nitwika kidney cleansing kana kuthambia mbio ciaku na kuita mbio ikabikia na kuboa andu ingi lama kwata mathina mauma mbio munona ayuma mituki angimayemani kuma mayuma mauma mabendo te malangi langi yellow inge ndakame kana auma mauma mabwa ndakame kana kawia nituita thina ucio mbio na ila mbio cie kwata thina no muno kwata ni infection kana line wa mbele kwa mauma ukaita mathina na ukitha mundu ucio kunewa cia asiri kana no kumanekeko kila kingi tukuita mauma connected joint arthritis mutambuko kana chale cha mabindi mundu kwikala akiwa ne mau akiwa ne kinyunyu kuitwe gwato kuite muyo mwito mundu ucio ansumala choni atekwatile kana dokela wana mundu ayukilia moko ayama ne kukilio na kuthaitha ndokela ewa kukila bandu bonde pambetwe na ila tumita stiff joint pain kana chale kingi kana mundu akiwa mwiu yanda mwingali kwemwe nituita ngo ina thina ngo ni eta thina wa pressure na pressure la ambata muno ni eta thina wa kuiwa ni mutwe kana kwa chungu cha kuchambite kilebinda kana mwa kuchambio thela vinya kale kwa manundu wekala na pressure kilungia saneto na kukuna stroke nituita nesa nituita thina ukonetie sukali kana diabetes uwa kuma mituki woni wakiwo nanza itothela nuya na wende na umosa sukali no ambia bina mwi vinya wakimundu mwaka na kimundu ukathela metho kana site kwa mundu sinde kuona nesa ona mena ini mbindu kana ingi akiwa matoma kama mbite ti kilebinda ukakwata kitabu ukaitha kiyubwa usina thina wa sukali na nituita mathina makonetie kuvaluka kutulwa kwa sefahamu kana loss of memory laita wa thingai kana ukitha mundu ena intimation nituita mathina su ukitha mundu coordination ya mutweni kwake ndo nukulwa ni maundu muno ona sindu imu cia kimu cio kona moyo bikamo itwe kulia we naona eta wata ni udilwe na musuko we kana na mwana wake tuyase kana condition isu ni sikinite muno na nitukuita mauma connecte kimibai kana mundu muka na mundu muka ina thina wa period ndakame ya mwiku kakeli katatu nini itanesa gitumia ndawa cia miti akangi matethekete Rafika Bo Clinic kwislanda wani situ ile ndawa ni bitu kithie sina safety and efficacy ndawa itena uthuo thina waku nitwinenga na ndawa cia kutethecia akuthambia system ya usei kana thina wa gyno na blockage ya tubes kana mundu muka wina heavy bleeding nitwita fibroids kana wimu wa mwana uwe utakwata mwana onomwe na no manda auto no tethekata thoka Rafika Bo Clinic mundume no wa na kabitha aingire makwata thina wa ngai ikitha ni imbite kana hania kana itunda imwe ikibubia ithea kana ichambata kana ile tunaita mshipa wa ngiri kuvimba na hiyo uvimbe tunatibu na alama na thina wa blockage ya tubes kana ukambele kika maumo kakabinga ukatha mundu usu au maana thina kana ingai ukatha nisiitwe cia prostate nituitane saa ngitumia natural therapy na nituita low libido no mundu kwithia enda mathina makimusikana heshima ya ndoa imepungua na ikipungua unapata matatizo ukaweza kuangalia kuni wasukuma evidengi nitona kwisoko kana ndiambata kimakio maswali mepo musie ndusungecha na nyendi sana na kukata pigia daktari simu kwisila kwa namba isi kona sifa idhio wakio chaku namba mbe noti muonza ile mwe noti kenda noti kana noti muonza nyanya inya ile itano na inje na mbele ngia daktari noti muonza mwe noti kenda noti nyanya na mbisu siombe isi ya klincha Rafika Bo Clinic na daktari wa mino mukonia ni mubangana na kea konenga appointment na indi nenda tuambo manalama ofisi mapingu tu permanent yale ambao tunapata tu anytime kila siku tuna branch situ ni kuye kana hivi tu katika lembeta Eastern Central Africa ofisi manene wa Dar es Salaam Tanzania Makumbusho Complex Ngoloba ya Mbeya ofisi namba A16 Moshi tu posta na Arusha tu kima ama musini wa Mlolongo 3Ds Hotel
hoteli wa 3Ds hotel tuivu ground floor tukwate na automat supermarket na mulolongo tubingwa kilabana we kwenda kwata wichi museo na mulolongo thoka within wa tetheka na one Saturday idi ya muthenya munene wa ndakitali na kliniki kila kingi kitha kinene kitha musino wa masaku tuita kilabana musino wa masaku ni welekele malikiti yamboka uma cooperative wa kilaba crossroad ni ubika automat supermarket next building itawa complex ni watu yethi wabu ground floor uko kwa chawichi musini wa tala tuita kila na tala tuusini witu wa Rafika Bo Clinic na tukwate na Flavors Restaurant kana katikati watoto na Eastmart Supermarket na musini wa Kitui Red Car Mall iba hakuna kindu wa kuwina probox ya mbitini ba ikuania umite town utheete nwethia crossroads ingi wa kila wotie lelo wendete Kitwisku uthete mosquito kana wendete kunda kindu uthete katika ka depression kau straight nombela wenengo lowa ya usiisi wasisia lelo bala wendete uthikia mwiso with our wenet Red Car Mall tuibau na tuivu ground floor room number 28 Kitui itina wa Intel bookshop Kitui kunda kindu na tuiva hapa kubi na stage ya probox ya mbitini musini wa Kibwezi tubingwa kila na pakubi na kwa chula sivitali na tubingwa kila muthenya musini wa wote tubingwa kila na wili kama likiti yamboka katika watazama Angroveti na Cecil Hotel na nikuya kana kile ni chuni choki kupyu kwa branch ila ingisio ni Cecil Hotel kani Enterprise ni Cecil Enterprises okay. Ina hoteli ina Groveti ina ni mabulani desino bingino ita tuimanda rafiki thank you na rafiki ikwatene na tazama na hiyo Cecil na nikilamu na imbingwe wisusu na binguye 2006 twina sherehe nene mwakono tuisherekea 20 years wote kutukekia sherehe nene na tukamwita ndama wote tuikie mboka nenyu ndete tuyasiata musini wa emali tuibaspa kiwanzani itina wanekana booking emali tuiba kiwanzani na tuitina wanekana ofisi number 69 na Mombasani ofisi yetu ya Mombasa iko Changamwe Ngomo Plaza nivo headquarter ya kamba pe hoteli to Ngomo munene tuibumbe wawo na tukatikati wa KCB na Cooperative Bank na ni Rafika Bo Clinic Mombasani tunapatikana nanyi tunawakaribisha nyote asante na indi kwele sekini kusiyemo no ethe wibau na noto na kwithia wi mantha uiti aini kwa Rafika Bo Clinic nyene umakatwala matambo kanthino wa clinic Rafika Bo Clinic na no numia testimony yakwa sakana kwa mina bau ithokyo na ile heshima yani na ethe we mubinie nimekunenga ona bandu bakuthumwa nikana makuike you follow up moke makose thimo makuike registration card no slingi mana 5 I want ndakitali free of charge imagine na indi thimi cionthe kwata mana na ende wa mina yuko kwata ithimi mama na kilo waite yu mai mama ukindu ki waite mekite binda yana atana ndawa siba na otauma yu nengela follow up yati kama utaenda utakunywa hizi dawa na utakuwa na madhara na usioke lakini tayari saidha na complain yulua uiti witu lakini kingine kana ukifika pale no wito na kuithia wendete kuitwa pressure wakathio kaithia utawi na sukali na kuibangite kuipa pressure daktari no kuithukisia pata usu waku na wo seta wake na yo nengo mwanya wa kuiboka kabola pole tu na no neo mpaka discount kwanza wasenyengo to mieyu utapatiwa mpaka discount thank you daktari na ndatuambia na mathina makonete ndetema ya mwi na mathina otauma connect allergies ya muthemba ni kana twende nituita ndetema siki wathokanio na mawau ma allergy tuyambisa na thina wa ndetema kana typhoid malaria na amimpa ewia kwina mathina kana withitwe wione wibinda kuthila ingi wa samaki dubia kimbia kwalia uyambia kuicho kitheke angicho chumu kibuyambi vi na angikwithwa nzia cia kuicho angi nwambia kuona mundu ena thina wa itau kana yea ni thaima nze kana ibuni kwake pena wau kuni tuita peptic ulcers na pia tuita duodenum ulcers alame thito mena thina wa gastrointestinal kana digestion yake na mathina bloating na gastric acid ni bingi ibuni kwake ni tubikite kuona andu ingi makitha na thina wa mile na mikalele kutuikuya kana tiutho cha Rafika Bo Clinic tukunenga dawa cia miti gwicukutha ntutha kuyama ligo nthe ala ubatitu ni matakitali kila kingi tuita thina wa bacteria H pylori kana ulcers wawoye ulcers na wanywa ndawa wanywa kitiki wanywa kila kingi na bado usaidiki ni tukunenge natural remedies hii ni ndawa cia miti na ni ndawa sina collaboration ya maundu makonete safety and efficacy kwikithia ntwanengane ndawa ciuvocia na ndawa ikuita
kila kinene twitha tukikambeni kwamba kwika ukunikili wa uwau tukathima tukamana thina waku ni mwau na tukaunenge dawa. Allergy ya maliu ukitha yali uno nukuiwa ni vuu, allergy ya kithui ni tuita, allergy ya kikonde ni tuita, allergy ya protein ni tuita, allergy ya respiratory wibeba na ukitha nukwathimwa ni tuita, na ingine mevitomaya mathina tasu na mathoka rafika bokilingi matethekete. No seo muno nundu wa kutrelesio ni ndatu mabuyu tilika mathina mwingo na makulitwo muno na mani mathina makonani tiaka. You know, women have a lot of problems. Mundu mukani is delicate muno ukaoke the no say unlike ya women have period issues. Yes. Tena mundu ina mathina ma hormones. Tena mundu period yake kwa sisi wo muno. Mwingine anasema zinakuja zikiwa nzito ama zinakuja keli kwa mwili. Ingesiikela ingesiuka prolonged with asikia kwa more than 1 week. Ungi kwenda mwana ongea na thina infection ongea na you know mathina su mbeo na mathina ma fibroids mathina makwalu ni waistline mathina su ndeni maka. Kwa nini wanawake wako na shida nyingi hivi sana? Ane unique mombe unengai na mombe tunesa tuyasa thina wakane tuita na etha wina mathina makonetie endometriosis thina su wonde ubilanite mwingi tuita wa endometriosis tuita kana thina wa gyno ni tusiasia twina ukunikili waki nthini tumane mundu muka awaite chao pe umwethu waite period kana thina wake wakuka maleli kana tatu kana pe mundu muka utono kwitha aikwata thina wa nthakame na ona ato period lakini wa fibroids kana wimbo wa mwana prolonged period kana ena heavy bleeding ange makwata nthakame ina cramps igwana ta ina matema kunthini na nokuwa ayalua ila nthakame kuka ange makwata discharge kana kumwonike ko kibwa yellow substance kana kiko chunonoka kana nukwithwa muno semsia kusia kinthini tuita na nitwendao sisio i umo wa mathina moment na thina mwau tukasisia symptoms yacio kana mawona ni ala tondomana kana mundu kana woyeki nukunewa ila wikuma kana nukwithwa kana ila period cia kusia thengia no kwalwa pe ngwa tonie singa no pe mwamelie ndawa na ya muthwa na leo mana ni chao kila watu mikakwete problem hiyo tuita wa hormonal imbalance. Hormones ila cia vitu kana cietha ite regulated ni bikia kwete mathina maingi me mundu mukani. Angi makwata wimbwa nondo, angi makiwa nondo yake ne kali, angi akewa inondo inea katika tip, mundu mukonge aketha akwata ivu yibicha mieli kana 3 iyuma na akikalanga aikwata ingi okwa wepesi na ikalanga iyuma pena recurring sequence na nituitane sa nitusiasia pia tukona condition ingi ya mundu mukawe akwatikana kamwe na kamina matuko maingi ini na kesi sia kaingi view ala nile kuita uyu na no sike sikudi listening ngo mubeba no ni daktari ni pole ndo kwa sama ku watu wanasema ni couple. Yes. And this is a true story. Mena kana kamwe kana nikanene bie baka konike kwenda lakini no mundu muka na mundu memwe evidence tinye ni sawa na yuna ke mundu muka ati pia vina naenda hospitali yakosa yuke zizi nzene ngomo muno ndo imo mo ni mena assurance ya we already have a child. Yuke stress umyo sa ata daktari case to that is kana umuthina witha wi muima unina uwae kumundu mukana wethwe anakwatie mwana na ikabika bandu akwata thina wa hormones iketha regulate huo mfumo ukafurugika na uketha kana period yake ikaita thina ukatona singano ya SI yunenda kukua mwaka umwe kana miaka li kana miaka 3 na ngaikanda weno na ngoka kukwata manonge nela woka kwasi inu waikela ndawa ila system ile ya kuregulate ndo ile kuthi kuni twitha atwenda kumana we system ya kuita na ke mundu ni sawa na mpaka mwana omeingi masia mama ina thina no mona ngoni kuma kundu kwitwa moranga ambia daktari kumane mutwana wako winji apanda kitumi niki ni kalite tutokwata mwana na nama nyinyi thina ku mundu metosu itumkunangia moko wewe tikila kumana thina wake na kwati ongena koku ni kwitwa side cia kibwezi twakwati onge baya bandu betawa nini we betawa tapaka mlembeni na ethwa na kistesu nesu yake yaifani muno nundu ekalio na mundu muka na mami na matuku mayusia na fani navula mundu muka atowa nundu mathuku mavudua atowo ni neibando na akwata ivu so kindu cha ambia we ni kia mwete depression nundu jwala mathuku maana akene makumuthekea na kumutavya ndeto ite kwa ile utu asia kana ni waile kwitha we katika society nduketi kile itikila uko kwa daktari mwimwe
nduketikile mundu mukawasi kana no ina thina kana mundu meno ina thina omene makwata thina tuita wa impotence mundu muketha ena mbeu lakini no kwata mwana mundu meno kwata thina wa kwimba ngai kana itunda ikaimba neka mukosia thina wa testosterone mbeu cia kepala isi kwa production kwetha sio produce ono baili paketha wena few numbers kana sperm number iketha si low kana volume kana ila mortality movement iketha ilo kana ila mbeu iketha ndina tail ndio dhambi ono baili tekana ni koselewanziani sindu sio thini cause ya problem na kila kingi tuonete mundume akithwa na mathina mavinya kana low libido kana wengine wanawai mapema anawai mapema timu ya Man U na Chelsea ndi kuiprepare iyo yakunivikie mwesu kindu kimwe ngenda kutakia mundu ibau we mutumia kana o mundu ibau we mundu ina musi mathina o ndetagitali nukuthinikia na we mwene ni mutumia we no experience kana no mundu ina musi na sabata wakwe wo sana kimbithi kingi muno akuiye siri ya musi waku na kutungia ile heshima ya ndoa whether wibau niwe mathina sanda daktari waweta ukwe ni mwanaume au ni msichana usiogopi kwa sababu daktari amekomaa na anachukua haja yako kama yake na kuishughulikia kwa heshima na taadhima. Tunaengelea ndambuka siako nitwitha ndambuka situ na twitha tuitambuka nduwani kwikithia nitwa kudilangilanga lama cia kuiba saa wimantha ndakitali twatinda muthejani wa umuthi musini wa wote matuko 20 ni mamwaka 3 wote wilikama likiti ya mboka katika tuwatazama Agrovet na Stacey Enterprises kana Stacey Agrovet na Friday ingi twitha kazi keu tusianisia na kanisa Salvation Army na ingi Friday tha musini wa masaa kuu na masaa kuu ni paya pakuvi na Automat Supermarket kwa wonza ni lelo wa kiyu itina wa Baraka Shop na muthenya wa uni ni Saturday ya matuku 21 Dr. Mwithia akethia kambo mwene itina wa Kanzi Supermarket ukandakitali ukomanake akuite ando mamo titu one day ngalikosia mangelete athika muno ni Subati University tukomane na ando mama machinery na ingi Saturday twitha mulolongo ando mama mulolongo ni muthenya wa uniku nitwisi adogime makambo nini mema uyani mulolongo tunanga na ivuso ona Sunday ngode ka booking kwetha nukwenda kuone we wona mwana Sunday sana na dakitali umachumwa twitha na dakitali mtaalamu munene na musomete mundu mako niti mundu mawiti na dakitali umwise ngai uka sanyanya baada ibada utampata pale na ni mulolongo iyo kana vingu wa Sunday sanyanya peke yake na ni asia kliniki cha mulolongo tuwa 3D hotel indi na tukwate ni na Automat Supermarket mthenyani wa Manti tuketha matuku 23 na kliniki ketha Kabati ukwenda kwata witi musio na Dr. Mwithia ukakabati unda kitali Mwithia akethia Kabati na akethia Ayona Awau na we ukwenda kuone kanida kitali ukawikithia nwa ukaa na nwa kuona nwa kuita mwene na ukethia nwa thinikia mathina sumaku watu ya hospitali na memoboa pakwa kanondu itina wa ATM ya Equity Manti ingi twithia Kibwezi wakuina kwa Chula hospitali Makindu kwa Makindu Motors kusianisa na Mobile Driving School na kuthani Airview kwa Kabila na wakeli matuku 24 wakeli wa matuku 24 kliniki kethia Tala uko koma na kenda kitali Tala vatala tukethia Rafiki Abo kliniki na tukakuita mathina maku onthe tuthengia ni Flavors Restaurant katika watoto na Eastman Supermarket wakelingi tutha Zombe vasombe kwa Makusambile Hotel na ingi wakeli tutha Kathonzweni hotelini wa Ngomeni wakatatu matuku 25 dakitali akethia matu kliniki cha matu kikethia muthenyani wa Wednesday na ni bakwa kinatwa Sacco Booking tukwate na Automat Supermarket na ingi tui uvisini kwa kinatwa tubingwa ni momo na watu wa mwingi wamekuwa kipiga simu wakiomba ofisi mwezi wa 4 tutawaletea ofisi mwingi lodge ofisi ya mwingi na tuwaletee system nzuri ya daktari matibabu na tuyasia ni mwingi na tukakutangazia na wakana na wakala tuingi tuithia abandu beta wa matiliku kwa kingote chambio in na kabisoni ibakwa chapachapu na wakana wa matuko miongoli ya 32 daktari akethia Kitui ni
Red Camol daktari mwene akethia bo bakunda kindu ni bakuwe na probox ya mitini baikwania wakonani umite town baba kuwe na Zombe Chamatu Hotel tweet na Intel Bookshop no kaki tui wakana ukwata witu musio wakana ingi twi the bandu beta wa Emali Busback itina wanaikana na Kibwezi bakuwe na kwa chula sibitali wakatano matuko miongweli ya muonza Dr. Mwithia akethia musini wa Masako anduma Masako daktari yakoka kwenyu Friday yeyukite na ngethia nenyu nyemwene matuku 27 wikite booking twina booking yaku tukomane baba kubina Automat Supermarket na ingi Friday to the wote baatu atinda umunthi wili kama likiti ambuka katika tuwatazama Angrovet na Cecil Hotel Kasekeu itina kanisa wa Salvation Army na kwa Vonza lelo wakiyu itina Baraka Shop. Asante kuni daktari simu kusela kwa namba isi uko na sivyo hivyo wakio chaku ni namba siya kilincha rafiki na so noti mwaza ile imo noti kenda noti niko siyo kelela namba isi ni 0722 na 900 niyo nambela main nambela nge ya daktari uto noti mwanya nayo ni noti mwaza nyanya inya ile itano ende wena namba ya kutumanya daktari kusela WhatsApp kama labda kwa wifi hauna credit chat daktari uko na SMS unataka kutumia daktari mtumie unataka kuitisha pin unataka kubook appointment ni noti mwanzo noti kenda noti nyanya na mbinungu soma aino isi kuona oba withio wakio cha kuibita himwe kwa himwe na mbisi sio then sikunenga connection na tusikita tunukuthia kuna wakati moja tunapiga namba unapata labda iko busy tuye ingi tao itwende na Kilungu kana tuamina Kilungu na nukitumia tukunengete option ingia kukuna labda daktari anaweza kuwa ako pale na kuna msaidizi wake kana secretary wake na wataua kapigia na kosa simu yaku akakuyo pending kana waiting ni kana utumanya na daktari pena ndo engi maquality yulo muna yulo wa mathina ma joints na moto mina namo ndo wa masama itu daktari hebu tuelezeke ndini ta mathina ma mutambuko na joints sio kwa jumla nitu itathi na wa joint arthritis na rheumatism ni tuonete thina wa joint we mwingi andone aingi meke batokanyo na mono ando ala aku kana rolame kala aku yimani kana kula kwithithu kwimbebo joint ni kwata mundu oto kwata thina wa joint ukekala kigo kukuyalia ukekala kigo bandu bayalia na undu mwende eno mwaitwende na kwema niko vi ulonga yosa ndata na naenda na ndata na mundu kisa kuona ekalanthi uketha ndokela kana akoma uketha ndokela ni asia mutambo kone uli kama bindini na Dr. Mwithia wita no kavikia kubwa nini itite mutambo ko mithemba yonthe ukatethe kapelo twitwa osteoarthritis ukanasiana na attack ya joint nundu wa maundu makonetie immune system kana makonetie mavindi makisana nundu wa sonio fluid ila fluid tethesia lubrication ikakauka na pia ni makwata rheumatic kwanda kwetha mundu su ena yandi ingi thini wa mavindi wiwa yani ukumusungulani kwa usembetu yandisu ikalika kuuni kathe ya kuyanthi au ketha ndukina nthi kwa kumundu anaikina aithwa na mathina angitasu kutwesia nitukuita thina wa mutambo ko vanziela elite gout ni ukanasiana thina wa wingi wa uric acid kana thakame ina wingi wa toxin kana chemical kulika thakameni na nituona mundu aimba mabilita kana imba kundu sehemu cia mwi wake na ketha mundu su aende nai kutwesia kana ukarafika boklinkin daktari Mwithia ni mutalam no witite we wai mwene mwongo wako kwalia wina lubar lordosis wina thina wa muscle spasm wina thina wa nerves wina thina wa joint pain na wina thina wa mavindi kwalia mauketha kwitha undu maimbite undu maliti nyonga ciaku mwongoni maumaku undu maliti kila bandu bonthe no cia moko citambuka uko na mundu cia kalilu nundu wa mutambuko ninguita kana cho kibindi kana kukwage kukikonza usino thina wa arthritis kana mutambuko na uwa joint na ne witika atalama cia kana paina witi wisikie wa ndawisu ukita manajwa lakini daktari Mwithia ni kana na mashini ila sio kutethecio na kuita maundu makonetie physiotherapy makonetie treatment na makonetie recovery ila elite. Asante daktari beki nungwenda kukulilia mundu ninewi complaini na namwe kama unasumbuka na mashida ya mbongo daktari ni moja tu wa mathina ma joints yetu wa Mwithia aambia atu kumana takumana no kumanivwa lakini atu kukila ndo kila imwe kila kabola na sasa inamfanya sasa hawezi hata akafua isune thina wa paya na kuyapeta wa lubar lordosis paya mwongoni uikunzite pe nerves itha huna ila ya pressure
kana ya kwatana na vindi nitha ina wo mwili lakini nunambie ngukulie thina tos no pia no correct ni massage ni utetheswa zia ya kwika massage nundu twinatala moko atanga mavindi na kumalainisha kwina mashini sio tutethesia kwika mazoezi ila tukwasisia physiotherapy. Thank you daktari. Na pia kwina ndawa usindusie ndasi ati anite sionde sivo kwikwa massage kwikwa physio na pia unywe ndawa ndukeka mazoezi peke yake mazoezi ti ndawa mazoezi makitaka kutethesia masama itu ni mathela ni watikiwa tili ndatikili ndisikana nisiki kwa hana kutuningililio ndamboka kwa mituke nundu wa masama itu kwa mituke ni kuya kana muthenya wa uni ni muthenya wa matuku mengolile mwetu kama na kambu itina wa Kanzi Supermarket Mlolongo ni ba hotelini wa 3Ds Hotel na wakwambilia wa matuku mengolile atatu twithia na musini wa kabati va kwa kanondu itina wa ATM ya Equity wa keli wa matuku miongolina ana tukethea tala va vakuvi na Flavors Restaurant na wa katatu wa matuku 25 tukethea matu va vakuvi na Kinatwa Sacco Booking wa kana matuku miongolina thantatu tukethea Kitui Red Car Mall va kunda kindu vakuvi na Probox ya Mbitini kusianisia na Zombe Chamatu Hotel na wa katano wa matuku miongolina Monza ngethea musini wa Masaku na Machakos Town ngethea pa Masaku vakuvi na Automat Supermarket wa thantatu wa matuku 28 tukethea Mlolongo vakuvi na 3D Hotel na tupaambi wa 3D Hotel kana vakuvi na Automat Supermarket na Motomoko wa Francis Sianda na manti ya matuku miongo itatu tukethea Makindu kwa Makindu Motors na nikusiansi na Mubuni Driving School wakeli wa matuku miongo itatu na imwe tukethea tukiita Mombasa na Mombasa tukiitia kliniki cha rafiki ni Ngomo Plaza katikati wa KCB Changamwe wa Ngomo Plaza katikati wa KCB na Cooperative Bank na ituku imwe ni amua kana ngetha matiliku kwa King'umuti Chambio Inn matuku eli ni mamua kana tukethia Kibwezi wa kwina kwa Chula Hospitali na wakatano wa matuku atatu tukasioka ingi wote watu atinda umundi na ni bakuwina Tazama Agrovet. Asante masama itu ni manini kuno twitikilethia mokuli atatu nkothe wetu mete na twibikiana kumasongea ukuni daktari mwako imwe kwisila kwa noti monza ile imwe noti ikenda noti kana noti monza nyanya inya ile itano na mbelenge asimo ya daktari noti monza imwe noti ikenda noti nyanya twasiambinwa clinic cha Rafiki Herbal Clinic twikakoita na kengai evosia na kwa ndio kwe ati choose Rafiki choose good health. Thank you daktari ndo akuka tukoma nenge ngai atwikia yes wakatano ngitaoni tasali chapeti wambua ende anakwilo la Mutongo TV ni ungu ataniyo ya Mukamba.